atakwenda kukutembelea siku ya leo. So Mungu awabariki sana watu wa gates mnapoteka masikio yenu pia mnapo join katika kumwabudu Mungu pamoja. Mungu awabariki sana. Amen. Tulipata kupata msamaha. Ni katika msalaba wake Yesu Kristo mizigo yetu inaondolewa. Ni katika msalaba wa Kristo tunapata amani, tunapata utulivu, tunapata tumaini na tumaini na uzima wa milele. Hakuna mwingine kama Mungu. Tunapatia sifa ya mioyo yetu na sababu kwamba kando na mwingine hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sifa zote, maana unastahili, maana wewe ni mweza wa yote, hakuna mwingine kama wewe. Sante kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia, tunakuinua na kukushukuru na kusema kwamba ukazipokea hizi sifa utakapoziinua kutoka kwa mioyo yetu. Lord, from our lips, may you receive the praises, the worship and all honor, God, because it all belongs to you. Kwa nini tumtazame huyu Yesu Kristo? Maandiko yatuambia vizuri ya kwamba wenyeji wetu huko mbinguni, na kutoka pale tunamtarajia kurudi kwake Yesu Kristo. Na atakaporudi atabadilisha mili yetu hii ambayo iko na unyonge, mili ambayo ina udhaifu mwingi, na mpatie mwili kama wake.